Bila kusema mengi, mimi nataka kusema tunakubaliana na viongozi wale wote walioongea, especially wa kutoka Baringo County, kusema yale ambayo tunataka tufanyiwe. Na kushukuru Deputy President Kuja kuwa na sisi. Na pia kutuma risala za Asante kwa raisi wetu kwa kutuma wewe Kuja kujumuika na sisi. Mimi sitaki kusema mengi zaidi, nataka kusema kwamba nasaa Asante kwa maombi yenu. Mungu anipatie uwezo na ile inaitwa wisdom nikielekea mbele kufanyia kazi watu ya Baringo County. Hiyo wisdom naamini kwamba itatuonesha barabara ile tutaenda tukienda mbele.